Atwoli, take the microphone there, please. Giligila mjambo, wengi wenu wafanyikazi wenzangu, hamjambo. Mimi nimeulizwa hapa niseme neno moja tu, niseme nini vijana? Wanasema hao vijana, na ninajua kuna watu ya udaku ama watu wa Kenya kwisha wako hapa. Ninaulizwa na vijana, nirudie kusema watu wa Kenya kwanza, waambie ndugu zetu wa UDA wawe tayari, na waambiwe watu wao wa huko Sugoi, miti ikatwe, wakate miti. Kwa sababu yake nyinyi mumesoma mambo ya opinion polls kwa company tofauti tofauti, hata kwa ile Star, gazeti ya Star ambayo William Samoei Ruto mwenyewe ni shareholder, inasema ya kwamba Azimio na president wake Raila Amolo Odinga wako mbele. Na sasa tumebakisha wiki mbili, hakuna njia yeyote watu wa UDA wata overtake Azimio. Kwa hivyo njia mzuri, kama kuna dawa ya panya kule Sugoi itolewe karibu kwa ajili Ruto, zile pesa zote alizoiba zimekwisha na hawezi kuwa president wa Republic of Kenya na hata chaguliwa. Na usiharibu, mtu yeyote asiharibu kura yake kumupa William Samoei Ruto. Mimi nilisema mwaka wa 2014 ya kwamba yeye aliajiri vijana wengi walipopata hii nafasi ya kutawala na Uhuru Kenyatta. Akachukua vijana wa Kalenjin wengi, wengine kwa oil pipeline company, wengine kwa serikali, kwa wizara tofauti tofauti, wengine katika zile pahali ambapo kuna pesa, wengine katika power and lighting, na akawaambia wachukue pesa za hizo institution wampelekee. Hawa vijana wote wana makesi, mpaka yule kijana wa hapa Nakuru Geoffrey Mwangi ambaye mimi mwenyewe nilimwajiri kule NHIF, wakachukua pesa zile zilikuwa za polisi 6.1 billion hizo wanatembea nazo, wakamdanganya ya kwamba yeye atakuwa governor wa Nakuru. Hapa Nakuru Liki Nyanjui amefanya kazi ya maana sana. Kwa hivyo hawa vijana wote wana makesi, na William Samoei Ruto anatembea akiwa free, anawahadaa ya kwamba yeye atakuwa president. Kuna watu wengi ambao yeye amewapa shida ya kuwanyang'anya pesa, kuwanyang'anya manyumba zile zingine, akachukua ile land ya government ama mashamba ya serikali akaweka bidhaa zake huko juu. Na watu kadhaa wale walionyang'anywa mashamba kila Murumbi, kila pahali kule Coast Criticals, amechukua mashamba ya wenyewe. Je, akiwa president mtaenda wapi? Tarehe 8 mwezi wa 9 atakayeokoa nchi hii ni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga wakiwa na mama Martha Wangari Karua. Santeni sana kwa kunisikiza. Asante. Wapi Juliet? Oh, okay. Mukisa Kitui, Daktari Mukisa Kitui aliyekuwa waziri wa biashara na viwanda katika serikali ya Kibaki, ni baadhi ya vigogo wetu ambao wamesimama na baba. Karibu Dr. Mukisa Kitui. Alafu tutaenda kwa Juliet. Asante sana watu wa Gilgil, mjambo.